Bana Haji Sande Manara ameamua kumjibu Feitoto kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii lakini pia vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Haji Sande Manara ameweza kumjibu Feitoto kama ifuatavyo: ni aibu kubwa kwa nchi na ni fedhea na kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena Faisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga wazuazi bila haya. Tupo karibu kabisa na finali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi hii yupo bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania. Bunge kupitia waziri mkuu wanahamasisha, wakuu wa mikoa ndo kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anapotoshwa na watu wale wale kila ambapo tunakaribia mechi kubwa kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. So hivi hii sio hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi? Hili ni swali ambalo pia aliweza kuwaachia Watanzania. Umeona bana, lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba mawakili wake, mameneja wake, hata radio zinazopush ajenda yake kipindi hiki, tukisema wanatuhujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Swali jingine pia ambalo aliweza kuliacha Haji Sande Manara kupitia akaunti yake ya Instagram, na aliendelea kwa kusema ya kwamba kwanza anachangisha nini wakati majuzi tukatuletea milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vits ya dalali wake akauza ili aende CAS? Swali jingine pia ambalo aliweza kuweka question mark Haji Sande Manara wakati anaandika post hii kupitia akaunti yake ya Instagram, aliendelea kwa kusema ya kwamba Faisal unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndio iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitopoteza game kisa hizi takataka zako. Eva na Kidhungu pia kaweza kuisindikiza post hii. So post haikuishia hapo tu, mbaya zaidi aliendelea kwa kusema ya kwamba mbaya zaidi mchambuzi mpumbavu yule yule toka radio hii ile ile yupo front kuendelea kupotosha taifa linasurubiwa kwa sababu yako Fei. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako ya huruma za kinafiki. Jumbo Haji Sande Manara sio wa Manoni wala wa Tabora 24 media. Unasema eti mama yako alitukana na Yanga, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugali sukari sio matusi na dhihaki kwetu? Umeona bana. So Haji Sande Manara pia aliendelea kusema ya kwamba ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kuwaambia waziwazi wewe ni mhujumu, umetumika bila kujijua, wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga na unaohujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Wai usisubiri mechi ishe, wai iwe leo. Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Tushinde tushindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi wewe unatufanyia hivyo? Na huyo shankope wako muuza sumu na nywele za maiti, umetutafuta mara nyingi lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa. Zipi hizo wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa kusudi? Bana, mwisho nukuu ujumbe wa Haji Sande Manara kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii ni Tabora 24 Media.